Hello, mambo vipi? Karibu katika channel ya Brand Kidigitali. Na siku ya leo nitajaribu kuelekeza kitu muhimu sana kwa wale ambao wanaitumia programu hii kwa ajili ya kufanya designing. Sasa leo nitakacho kufundisha ni kitu ambacho kinaitwa masking effect. Nini maana ya masking effect? Nitakuelekeza kwa vitendo kwa kupitia huu mfano ambao niko nao hapa. Sawa? Nikisema masking effect naweza nikatoa maandishi yangu, unaweza kaona hii picha the way ilivyo. Nitaweka pembeni tu maandishi. Angalia huu muonekano wa hii picha. Masking effect ni mtindo au ni tekniki ambayo inatumika au tunaitumia kwenye picha ili kuweza kuifanya picha yako iweze kufedi. Sawa? Huu muonekano au mtindo wa picha kufedi sehemu ya chini. Sawa, kama unaweza kuona hapa, hii picha yetu imetengeneza effect fulani. Kwa kutumia hiyo effect ya masking imeweza kufedi, imeweza kutengeneza effect ya ukungu huku chini as if picha yako imeingia kwenye background. Kwa hiyo hii effect ndio tunaita masking effect. Ni effect ambayo huwa tunaitumia mara kwa mara kwenye designing au kwenye kazi mbalimbali za poster au flyer kwa ajili lengo kubwa la kuweza kuitumia hiyo effect ni kutengeneza muonekano mzuri wa maandishi yako utakapokuja kuyaweka hapa. Unaweza kaona maandishi yako hayawezi, hii picha haionyeshi azifu kama imekatwa. Sawa? Kwa hiyo ni effect mzuri sana ambao unaweza kaitumia kwenye picha kwenye picha mbalimbali ambazo huwa unazitumia kwenye kazi yako ya designing, ili mradi isionyeshe zile alama kana kwamba picha yako imekatwa. Umeshanielewa? Huwa inaleta muonekano mzuri sana. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo nataka nikuelekeze siku ya leo ili upate kunielewa. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kunisikiliza kwa makini kabisa. Nitaelekeza hatua kwa hatua ili uweze kunielewa. Nitakachokifanya hapa ni very simple kabisa. Nitakuja kufungua new document. Nafikiri kila mmoja anajua kufungua new document yake. Baada ya kucreate new document hapa, nitakuja kuplace picture. Kwa hiyo ili kuplace picture, utakuja hapa kwenye faili. Ukishakuja kwenye faili utakuja sehemu ya place hapa. Ukishabonyeza place hapa utaenda sasa kwenye files zako au kwenye folder zako ambazo picha yako liweka. Mimi nitakuja hapa kwenye pictures, nitachukua picha yangu, nitakuja nitaplace hapa picha yangu. Hivi. Baada ya hapo unachotakiwa kukifanya, nisikilize kwa makini, nafikiri utanielewa vizuri tu. Unachotakiwa kukifanya ukisha place picha yako, hatua inayofuata utakuja kuchora rectangle. Utachukua rectangle yako hapa. Ukishachukua rectangle utakuja kuchora rectangle yako kubwa tu. Rectangle yako kubwa tu. Hii rectangle kwa sasa hivi niweke tu rangi ya kawaida kwanza. Teka rangi nyeupe. Au unaweza kuweka rangi yoyote tu. Sawa? Rangi yoyote ile utaweka. Kwa hiyo ukiwa unachora, ukiona imekuja rangi yoyote usichanganyikiwe. Acha tu hivyo hivyo, wewe chora rectangle yako, lakini unavyokuwa unachora, ukishamaliza chora tu kubwa, lakini chora kwa kiwango ambacho kwa huko juu hakikisha unailisize kwa kiwango ambacho isifunike picha mzima. Resize mpaka pale ambapo unaona kwamba ndio unataka ile effect ya fade iwe imetokea au iweze kuishia. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo hakikisha umechora rectangle yako kwa kufuata muonekano wa ile picha yako, lakini unachotakiwa ukifanya huku juu angalia picha yangu, angalia ile rectangle nilivyoichora. Nimechora kwa kiwango ambacho kwamba sitaki ifunike picha mzima. Nimechora mpaka sehemu ambayo nataka effect yangu iwe imeishia. Kwa hiyo nitakuja nataka effect yangu ya fade iwe imeishia hapa. Ule ukungu huo umeishia hapa. Kwa baada ya hapo nitakachokifanya nitakuja kuweka gradient, black and white. Utakuja kuna hapa kushoto kwenye hizi tools zako kwa chini hapa kwenye hizi rangi kuna sehemu ya katikati hapa ambapo ndo kuna gradient. Au kuna hiyo effect ya gradient ambayo ina black and white. Kwa hakikisha umeselect picha yako. Ukisha select hii picha utakuja hapa sehemu ya katikati utabonyeza hapa mara moja. Ukishabonyeza hapa kuna kitu ambacho nataka nikuelekeze. Ukishabonyeza tutaona kuna effect ya black and white imetokea au gradient imetokea kwenye rectangle yako. Muda mwingine unaweza ukaona kuna nafikiri hii itatokea kwa watu wengine
Kwa hiyo kuna lazima ufanye setting. Ukiona black iko kushoto, white iko kulia, hakikisha unafanya setting. Ili mradi black tunahitaji iwe chini na white iwe juu. Ili kufanya setting hapo utakuja hii sehemu ya kushoto hapa. Ukishaweka gradient tu itafunguka kitu kama hiki hapa. Kikishafunguka kitu kama hiki, unachotakiwa kukifanya utakuja hii sehemu ya angle, weka negative 90. Ukishaweka negative 90 ndio utaona black imeelekea iko chini na white iko juu. Sio, unanielewa vizuri? Baada ya hapo unachotakiwa kukifanya ni kwamba baada ya hapo utabonyeza hii hapa, utaiselect hii rectangle yako, utaikati, utashikilia control alafu utabonyeza X mara moja. Ukishabonyeza X mara moja utaona ile rectangle yako yenye gradient imeondoka, maana yake umeshaikati tayari. Hatua inayofuata baada ya kukati rectangle yako yenye gradient, utakuja hapa juu kwenye window. Ukishakuja kwenye window utashuka chini mpaka sehemu imeandikwa transparency. Hapa sehemu imeandikwa transparency utakuja utabonyeza. Ukishabonyeza itatokea kitu kama hiki hapa. Kikishatokea kitu kama hiki, moja kwa moja njoo select picha yako. Select picha mara moja. Ukisha select picha utaona hii picha yako ishakuwa selected. Kitendo cha kuselect picha tu utaona hapa kumetokea vitu viwili. Picha yako utakuwa unaiona hapa, lakini hapa utaona kuna sehemu iko hivi. Utakuja kubonyeza sehemu andikwa make mask. Utabonyeza make mask. Ukishabonyeza hapo utapata kitu kama hiki hapa. Baada ya hapo select hapa kwenye weusi. Ukisha select kwenye weusi, njoo upaste ile rectangle yako ambayo uliikati. Kwa ili kupaste utashikilia control bila kuiachia, alafu utabonyeza V kwenye keyboard. V. Ukishabonyeza V utaona tayari effect yako imetokea hapa. Utaijaribu kuifanyia setting, utaipandisha juu kidogo ili chini ukipate kufade vizuri, utaipandisha juu kidogo, lakini pia unaweza kaikuza ili huku picha yako isiharibike au isionekane kama imekatwa. Umeona? Hii ina affect picha hii rectangle yako. Kwa hakikisha unaikuza kidogo, unaikuza mpaka kiwango ambacho inaweza ikavuka ile sehemu ya kichwa, kwangu sehemu ya kichwa cha huyu mtu. Umeona? Ili siweze kukata picha yako. Baada ya hapo sasa unatakiwa tuje tufanye setting. Tufanye setting hapa, nitatoa kufanya setting hapa sasa. Utakuja huku kwenye properties. Nitakuja kwenye properties. Nikishakuja kwenye properties hapa, nitakuja kuna sehemu kwa chini kabisa ukishuka chini kuna sehemu ya rangi, unapobadilisha rangi. Chini kabisa kuna sehemu ya gradient. Utaona effect ya gradient. Utakuja kubonyeza edit gradient. Kwa sababu gani kuna gradient hapa? Ni kwa sababu tayari hii tumeselect rectangle yetu ile yenye gradient. Ndio maana hapa kuna effect ya gradient itatokea. Kwa hiyo utakuja kubonyeza sehemu ya edit gradient. Ukishabonyeza edit gradient itakuletea kitu kama hiki hapa. Hiki kinakusaidia wewe kufanya setting ya ule ukungu au ile fade. Fade ukiruhusu hii kitufe, hiki kitufe ndio kina rangi nyeupe, kitufe kiko kina rangi nyeusi. Si umenielewa? Kwa sababu gradient ilikuwa na rangi mbili, rangi nyeusi na nyeupe. Kwa hiyo hapa kuna gradient. Kitufe hiki ni rangi nyeupe ambayo ni ya juu, kitufe kiko ni rangi nyeusi ya chini. Kwa hiyo ukiruhusu hiki kitufe kiende juu zaidi, inapelekea ule ukungu mweupe iweze kuingilia eneo ambalo la kichwa au eneo ambalo unataka wewe lionekane. Kwa hiyo itakuwa imeziba. Unaweza kuona. Kwa hiyo hakikisha unaisogeza chini ili mradi sehemu ya juu ipate kuonekana vizuri. Lakini hii pia una balance hapa. Ukipandisha juu kwa hivi. Kwa hiyo hizi ndio setting. Kwa hiyo hakikisha hii white ambayo iko hapa, hii ni ukungu. Ukipeleka sana juu maana yake picha yako itakuwa na ukungu, maana yake haitaonekana vizuri. Kwa hiyo hakikisha unaishusha kwa kiwango ambacho hautaweza kuaffect sehemu ya juu au sehemu ambayo unataka ionekane. Sehemu ya picha ambayo unataka ionekane isiwe affected. Kwa ndo maana mimi nimeshusha chini ili mradi ukungu uishie tu hapa sehemu ya kifua. Umeshanielewa? Kwa hiyo kufikia hapa utakuwa tayari umeshafanikiwa kutumia masking effect kwenye programu ya Adobe Illustrator. Kwa hiyo hapo unaweza kaendelea na designing yako kama nilivyoweza kufanya mimi hapa, au kuweza kuitumia na kuweza kufanya designing yangu simple hivi. Sawa, huu ni mfano tu nitaka nikuonyeshe, sio really design. Sio designing halisi, lakini nitaka tu nimedesign haraka haraka ili nipate kukuonyesha tu
the way masking effect inavyoweza kuleta muonekano mzuri kwenye designing yako, hasa kwenye picha. Kwa hiyo hii ndio effect ya masking effect ambayo unatakiwa kuifahamu ili uweze kuitumia kwenye kazi zako za graphic designing. Asante sana, karibu tena next time. Usisahau kusubscribe channel yangu ili uendelee kujifunza kila ninapokuwa na upload video mpya. Asante sana.